Na tuelekee huko mkoani Mwanza. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General Ernest Mangu amewaagiza makamanda wa polisi wa mikoa kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafukuza kazi askari polisi watakaobainika kukwamisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya na matumizi ya pombe kali zilizofungashwa kwenye mifuko ya plastiki maarufu kama viroba. IGP Mangu ametoa agizo hilo mjini Mwanza katika mkutano na maafisa wakaguzi na askari, ambapo ametaka kuwafichua askari wanaoshiriki kwenye vitendo vya uhalifu ili wachukulie hatua za kisheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amiku Sibutunga kutoka mkoani Mwanza. Jeshi la polisi nchini Inspector General Ernest Mangu akionyesha kuchukizwa na tabia ya baadhi ya askari polisi ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya. Uliachiwa kuja kuzuia uhalifu, sio kufanya uhalifu. Sasa mimi nakwaje unageuka shughuli yoyote itakayokukaribisha wewe na watu wa madawa ya kulevya itakukosta. Tafuteni njia nyingine ya maisha, sio kushirika na sio kushirikiana na watu wanaoshirika na madawa ya kulevya. Tumeelewa? Na ninyi mnawajua wenzenu wanaojishughulisha na hizo shughuli, wanaofaidika na hizo shughuli, tusaidieni, waambieni waache. Akizungumza na maofisa wakaguzi na askari polisi mjini Mwanza, Mangu amewataka askari polisi kuimarisha msako dhidi ya wafanyabiashara na watumiaji wa pombe kali zilizofungashwa kwenye mfuko wa plastiki maarufu kama viroba. Tumeelewa? Popote ulipo, ukimkamata mtu mwenye kiroba, ukimkuta mtu mwenye kiroba, kamata, fikisha kituo cha polisi. Haitakusaidia wewe katika ile hela yake. Wapo wako na kuona, mkumbuke sasa hivi kuna ma CCTV, kuna TV kama hali CCTV, hata hizi simu za mikononi. Wewe uko hapo umekamata mtu ana milongi au ana sio ana miroba, una negotiate naye. Kuna mtu yuko kwenye nyumbani kwake, yuko kwenye dirisha, ana kasimu kake, anachukua kila kitu kinachoendelea pale. Aidha, ametumia fursa hiyo kutoa onyo kwa askari watakaobainika kukwamisha operesheni mbalimbali zinazoendelea nchini dhidi ya vitendo vya uhalifu. Tangaza vita vya madawa kulevya, hatutarajii askari mkawa ni kikwazo cha hizo operesheni. Na ikitokea RPC wala usilali na mawasili wako, ikitokea askari anahusika wala msilale, sikumshughulikieni mpaka mmalize asubuhi, mnakuletea taarifa sisi. Hatua mlizochukua. Baadhi ya askari polisi mjini Mwanza walioshiriki kwenye kikao hicho wameahidi kuyatekeleza maelekezo hayo kwa uadilifu mkubwa. Ujio unatia chachu, askari watakuwa na moyo na morali wa kufanya kazi. Tunaahidi kushirikiana naye kupambana na uhalifu pamoja na wanyeji wa viroba. Afande ametoa katika hali ya hotuba, lakini ni amri tayari imekwisha toka. Askari wote tujue kwamba hayo ni makosa, kwa hiyo hatutakiwi kushiriki kwa maana ya kwamba kushirikiana na uhalifu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General Ernest Mangu alikuwa mkoani Mwanza kwenye ziara ya kikazi iliyolenga kuwakumbusha askari wa jeshi hilo kuhusu umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia weledi. Amiko Sibutunga, TBC Mwanza.